Wakulima wa miwa katika eneo la Nyando wanatishia kususia kuwasilisha miwa yao viwandani katika hatua ambayo huenda ikaathiri kilimo hicho. Wakulima hao wameeleza kufadhaishwa na hatua ya halmashauri ya kilimo na chakula ya kuweka bei ya zao hilo kuwa shilingi 4,950 kwa kila tani. Jinsi Wycliffe Okech anavyotuarifu, wakulima wanasema muundo huo mpya wa malipo unahujumu hali yao ya kiuchumi. Wawakilishi wa wakulima hao wa miwa katika eneo la Nyando wakiongozwa na katibu mkuu wa chama cha wakulima wa miwa Richard Ogendo walieleza kutoridhishwa na agizo la halmashauri ya kilimo na chakula la kupunguza bei ya tani moja ya zao hilo hadi shilingi 4,950. We were being paid 6,100 within about 2 months it went to 5,250. Our farmers went to court so that the price would not fall further. But the price continues to fall further, and it is not making sense to farmers in this country, sugarcane farmers. There was a court order barring them to do that. What they have done means that they are this a contempt of court. Wakulima hao wanatishia kutowasilisha miwa yao kwa viwanda vya kusaga miwa katika eneo hilo iwapo agizo hilo halitabatilishwa. Wanasema halmashauri hiyo ilipaswa kudumisha bei ya zao hilo hadi kamati ya kuratibisha bei ya zao hilo itakapobuniwa. On Tuesday, the 13th, this coming week, there will be no tractor delivering any sugarcane to any factory. As we are talking today, we have no cane shortage. We have enough sugar locally produced. But somebody somewhere is sleeping on his job. Farmers are going totally losing. They are working for nothing. That's why farmers are very poor. Wakulima hao wanamtaka waziri mpya wa kilimo kutathmini uongozi wa bodi ya halmashauri ya kilimo na chakula kwa lengo la kulainisha shughuli zake. Nikiripotia Darubini kutoka kaunti ya Kisumu, mimi ni Wycliffe Okech.